What up, good people? Zanda! Zandani, shehe. Kwa wadu napiga chai. Ya ndani. Ndugu yangu Shida ni kitu mbaya. Ya, Shida ni mbaya. Shida nafanya mtoto mdogo na kutuma, enda kumulia kok. Kuduka na nakumbu mlete chai. Shida ni mbaya, shehe. Shida inafanya, unakula na adui ya mama yako. Aya. Sababu ya nja. Aya, sababu ya nja. Nini Shida ishai kufanya ufanyi? Ile... Nini ishai kufanyikia juu ya Shida? Mimi Shida imenifanya anko yangu. Nikikula ugali na matusi, matusi jina baba yangu bro. Ambeba uwe ni fele kama baba yako. Na ikabidi ni meza kwa sababu hatuna pahali pa kulala. Na ikabidi ukule ulale. Yes, ukae kabisa. Shida ni kitu mbaya. Liko Shida imekufanya nini? Shida nini yangu? Kuna siku nilienda kwa besti ya mama.